Mzee Raila, wachana na wafua Chebukati. Wafua Chebukati ni chairman wa Electoral Commission ya Kenya, IEBC. He also happens to be part of this community. And we are proud of him. Na tutamutetea. Sio kwa sababu anatoka hapa, ni kwa sababu anaweza kazi yake. Wewe mwaka wa 2017, ulisema hutaki kura bila electronic register. Ukasema wakileta manual, utakataa. Sasa umepinduka about turn. Unasema bila manual register hutaki kura. Unataka manual lazima ikuweko. We want to tell you, the elections of this country are not held at your whim or in your desire or in your choice of what instrument to be used. Elections are held because it is a fundamental requirement. It's a fundamental right of every Kenyan every 5 years to go to elections. Sasa wewe ukitaka ku boycott, kura itapigwa tarehe 9 mwezi wa 8, upende usipende. Mnakubaliana na hiyo? Raila, wache kuharasi Chebukati.